hii migratory pest kumbe inahaba along the border ya Tanzania. Na because of climate change na ikaweza kuzaa. Ilipozaa zikifinyana hawa wanyama wanafanya nini? Wana migrate tena kuingia ndani kutafuta mahali watapata nini? Chakula. That's why wameingia Narok County. Ningependa ku demystify one thing. Si mbegu. It is not the seed. Tunaongeanga kila siku na wakulima kama Department ya Agriculture. Sisi tunapeananga zile mbegu ambazo wakulima wanaweza tumia. Na sisi tunapartner na pia national government, Kenya Seed. Ndio huenda kuwa kuna changamoto mahali. We can take full responsibility. So leo tumekuja kulaunch na tutalaunch aina mbili. Ya mifugo, pasture, hiyo ni rangeland. So kama kuna wakulima hapa, wenye wanahitaji kwenda kuangaliliwa rangelands zao, wanaona ni kama maybe hiyo mdudu imeingia ama mdudu iko ndani, tutakuwa pia na hiyo ya kuspray hiyo manyasi. Alafu pia sasa tutakuwa na ya mimea yenyewe sasa. Wakulima wenye wamepanda mahindi ama mimea wote ambaye inahitaji kwenda kusprayiwa. Na tunataka tu ku advise farmers, mujaribu tu ikisprayiwa msipeleke mifugo kwa kule hiyo nyasi kwa sababu ni dangerous, ni poisonous. Tuna advise at least ikae for 1 month ndio uweze tena sasa kukubalia, and especially kama kutanyesha msipeleke kabla ya 1 month imeisha after spraying. Na nataka kushukuru farmers kwa kutuelewa. Tumekuwa na mambo mengi sana hapa, lakini tukizungumza tunaelewana. Nataka kuwashukuru. Kama serikali pia tumeathirika kwa jambo hili sana, na tunashukuru ya kwamba ministry imetusaidia na tunashirikiana pamoja. Hii mdudu haina madhara yote. Yeah, haina madhara yote. Kwa mimea, madhara yenye iko nayo ni kukula, na ikikula it has an effect to national food security. Tuwaachia ya Narok kwanza. Wajua Narok, kwa kazi yenye tunafanya, tuna contribute to the national food security.